ciana ciaku ore nyumba yaku ore itogi wona itini ria ndakire epokengeria tu Mahali niko ni kwa baba yangu. Mahali nimeoleka. Na mimi nimeoleka mama yangu alikuwa bibi ya pili. Mahali hapa kwa Geoffrey Mwaura Mutugori. Na ndio ninasema mimi niligawiwa dubume wangu, niligawiwa kutoka nyumba ya pili juu first born yake. Sasa wakati alikufa 203, kuwata hiyo mwanzo tumeanza kesi na huyu mama anasemanga sina saba pale. Tukaenda mpaka high court, judgment ikatoka tugawane na tugaramia gharama. Kutoka hapo saa hii amekuja anakata miti, akisema pale hii ni ya safari ya tatu. Unaona anaendea mpaka miti kwangu nyumbani. Kwa hivyo mimi nataka serikali inisaidie safi ya kuja nitolewe ploti yangu. Nifanye vile nataka kufanya na ploti yangu. Watoto wangu wapate haki ya baba yao. Na tasifu ndaye badala ya kusimama na watoto mayatima na mama mkogwe na mama ambaye ni mjane. Chifu ndio wa kwanza kutengeneza vile watakula hizo pesa. Ati tukuja tulipwe na miti tatu hapa. Ati tuwaondokee.